praising my Savior all the day long. Can you say with me, this is my story? You say it, come on, say. This is my song. This is my song. Oh, all the day long. This is my story. Oh, this is my song, praising my Savior. Oh, somebody say, this is my story. This is my story. This is my soul. Praising my Savior. All the day long. This is my story. This is my story. Yeah, this is my soul. Praising my Savior. Yeah. One more time, come on, say. Oh, this is my story. This is my song, praising my Savior. All the day long. Yeah, this is my story. This is my song, praising my Savior all the day long. Hallelujah. Hallelujah. Would we rise up on our feet, every one of us? Amen. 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 Bishop, I want you to know that we are so honored that you honored our invitation. We are utmostly humble, even our vision right here. And on behalf of everyone here, we know, we are not testing, we know that you're stepping onto this soil today. It marks a new beginning. It is also not a coincidence that you step onto this soil when we are coming to the end of a month and into the beginning of another one tomorrow. I want to believe as the month ends, it's not just the month that will be ending. There are so many things that will be ending with this meeting. And as we rise up, tomorrow is a new day. As we rise up, tomorrow is a new Machakos. As we rise up tomorrow, I know that I know in my Noah, I know that that which our fathers have desired to see in their time, they will see it even as we labor in the Lord's vineyard. One of the things that the Lord told me last year, even when I went to see Bishop, is that when Isaac was redigging the wells, Abraham was dead. So he had issues. But I realized that our fathers that have dug these wells over years and years of labor, they are still with us. So we don't need to struggle to fight the wells. Our fathers knows where the wells are. And they know where the right wells are. So the wells they drank from, they know where those wells are. And all we need, like Isaac, is to tag behind our fathers. And that is why when the Lord gave me this vision, the first person I went to is Bishop Kariuki. And when I sat with him in his office, he said, Mungu amekupatia haya maono, you cannot fear. And Bishop, I can tell you, if you're bold, I'm bold number 2 now. I've been told all sorts of things that, oh, this kind of a meeting will kill you in Machakos. But hey, I'm not speaking from the grave. I'm speaking from in front of you. Amen. If they have not prevailed over our fathers, then you cannot prevail over the sons. And more so when the fathers and the sons are alive at the very same time. I can tell you this, that I told my wife, even if in that meeting,
It will only be you and me. And maybe by God's grace, Pastor Dixon comes. I told my wife we will be enough quorum to speak into this atmosphere as long as Bishop Mark comes. But right now we are not 4. We are not even 2 or 3. We are not even 5. We are the body of Christ. And we have gathered here. Blessed be the name of the Lord. Would you help me receive a Father by putting our hands together and receive Bishop Dr. Mark Kariuki? Amen. Somebody say, my life will never ever ever be the same again. be In Jesus' name. in Jesus' name. Are you serious about that? Are you serious? Now put some finality now and declare, my life My life will never will never ever ever be the same again. be the same again. In Jesus' name. In Jesus' name. My ministry, My ministry, my church, my church, my family, my family, my finances my finances will never will never ever ever be same again. be the same again. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen. Give the Lord a Yeah. shout of celebration. Hallelujah. Glory. Now, after celebrating, it is important that you look for 2 or 3 witnesses and tell somebody, you are my witness. You're my witness. My witness. Look for somebody and tell you somebody, you are my witness. You are my witness. That means you will see the hand of God over my life. Amen. You will see the change that will Well, take well, place you're in my life. Yes, sir. Get a witness, get a witness, You're get my a witness, witness. get a My witness. witness, you are. My witness. Yay. Now that you have a witness, you may be seated. Being a witness means you will follow and see what God has done in the life of this individual. Yeah. Because our God is number 1, the living God. Yes. Number 2, the speaking God. Yeah. He is the speaking God. Number 3, he is the doing God. Yeah. That he does what he says. Yeah. So he's not a piece of wood. He is alive and well. You tumesikizana? I think that those are we put things the first things first. For you to accomplish what God has called you to accomplish, you have got to take care of the strong man. You've got to take care of the strong man. Because in every place, in every dream, in every vision, there is a strong man who is saying, you will not make it. You can't make it. You can't go beyond this line. There's, for some of us, kuna line zimechorwa ama zilichorwa zamani, huzioni kwa macho, lakini line imechorwa na ikaandikwa ya kwamba wewe hutavuka hiyo line. Kwa hivyo wewe unaangalia, unakwenda tu, unafika pale unajikuta unapiga tu mark time, huendi mbali. Unafanya mtihani, unaanguka. Na umesoma. Unashindwa ni kitu gani kilifanya nianguke. Unajikuta kale kama mshahara uliandikwa nako hako ndiko unapata. Wengine wanaajiriwa, unawafundisha kazi, wanakuacha hapo hapo. Sasa huyo ambaye amechora hiyo laini, na hiyo laini
lazima tuwaondoe ili tusonge mbele. Na mimi nimekuja sio ili kuhubirie, nikusaidie kuondoa huyo strong man. That's why I came. I just came to help you remove that strong man. Because I have known. Do you want to sing another one? You have a super voice. Very good voice. Very good voice. You are a good. Super. Sasa, si mnaweza kupata holiday kidogo mketi. Shall we appreciate our worship team? Oh, come on, celebrate them. They've done a great job. They've done a great job. Wakati mwingine mimi wanasahau kufanya protocol ama kufuata protocol. Na wale wananifahamu hawanichukulii ati unajua nilikuwa pale bishop akuni introduce. Shauri yako. So, for me, I just pray ya kwamba out of this meeting, somebody will hear the word. Unoki kule ndani, ukasirike hii uko ndani, na useme, ile maneno nilisema my life will never be the same again, lazima itendeke katika maisha yangu. And after 3 months, miezi mitatu, uangalie useme, I'm glad I went to that meeting. After 5 years, it will be a different story. I tell you, it will be a different story in the name of Jesus Christ. So, Steve and Monica, thank you so much for obeying God. God works with those who obey Him, not those who are strong, not those who are educated, not those who are wealthy, but those who obey Him. That means your background is immaterial as far as God is concerned. So thank you so much for this meeting and for inviting me to come to this meeting. Mande, si usimame tu ugeuke tu salimie watu kutoka mbali. Wasalimie. We are blessed today, and this is a period, we may say, we are in the dawn of history of my church. Huyu mzee, I was going to consecrate him as a bishop some times ago, sijui mwaka gani. Not wakati huo wa zamani. Lakini akasahaulika. Nikamwambia, the next time I'm consecrating bishops, I will consecrate you as a bishop. So this is a bishop already. He's already a bishop. Ni kwamba tu hatujamwagia yeye mafuta na kutangaza yeye ni bishop, lakini yeye ni bishop. Amen. Mjuage hivyo. And we honor you and we respect you. Na mke wake. Thank you so much. Pastor Dixon is not a visitor here. Dixon, you know. This one has been with me for centuries. He's been with me since 19 long ago. But now he is in the Muru together with Mercy. I have known them since they got born again. I have known them. Thank you. You may be seated. Bishop Kenneth Nyarieko and Esther. Nitakuruhusu useme kitu. Njoo. Wapi your microphone? Wacha huyo bishop awasalimie. Kuna ingine hapo. Okay. Ziku nyingi. Esther. Praise the Lord. Amen. Shall we greet one another in the atmosphere? Praise the Lord. Amen. Well, I'm born again. I love the Lord Jesus. I have walked with my father, Bishop Mark, since I got born again in 1985 as a student, August the 16th. I have only had one pastor, one church, and this is my father, and I'm glad to follow him today. When we were coming, my wife just said, I know Bishop will speak one word that will change our lives. And that's why we are here. Just for one word that will change our lives. Open your hearts, get ready to receive, and your life will never, ever be the same again. Thank you, Daddy. I'm so glad to follow you. I'm so proud. Thank you.
Sema jambo. Omunene abakwe. Amen. Obo wenu. Praise the Lord. My name is Reverend Esther Kennedy. I love the Lord and I love to be in the presence of the Lord. God bless you. Thank you so much. Mbidhi. Nilikuwa nataka msalimiane, lakini salimianeni kutoka hapo. Angalieni watu msalimiane kutoka hapo. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Tumekuja kupokea, tumekuja ili tusikie, tumekuja ili Bwana atufikie. Tumekuja kubarikiwa, Bwana wabariki. Sema tu jambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. My life will never be the same again. Thank you so very much. Sasa kama ni rafiki yangu kama Simba na sije kutaja, si unatulia tu, unamshukuru Mungu. Na wachungaji wengine wote, si mnajua, you know I value you, I honor you, I respect you. Watumishi wa Mungu mimi nawaheshimu sana. Kwa sababu kuwa mtumishi wa Mungu miaka hii si rahisi, lakini huyu nitamtaja, huyu mchungaji wetu. Hebu simama. You told me your name. Gideon. Huyu mchungaji yuko kwa Mande. Una Mande na amenisaidia. Nakwambia amenisaidia, ndio na wewe unajua unaweza kuwa msaada kwa pasta wako. Usikae tu ngumu, unaona mambo mazuri na unakaa tu unashikilia. Kuna nyumba ambayo nanunua pale Nairobi na huyu ndiye alinisaidia. Pale town katikati mahali just karibu na House of Bread. Hiyo tunanunua. Tushalipa deposit. We have paid the deposit already. So we are the members of the body of Jesus Christ. So when you see something good, which would be of benefit to the church, you say it. Hapana sema unajua sasa nikiambia huyu mtu wa redeemed atafaidika na mimi wa deliverance. Mbinguni hakuna deliverance, hakuna redeemed, hakuna AIC, hakuna hiyo ABC, hakuna. Njia ni moja na njia ni Yesu. Sasa mimi niliwaambia ya kwamba sikuja kuwahubiria, nikuja kuwasaidia to remove the strong man. That's what I came to do. And I don't intend to take a long time. That's not a promise. But it's a desire. It's a desire. I don't intend to take a long time. But it's a desire, not a promise. But my joy will be, nikitoka hapa nijue ya kwamba kuna mtu leo ambaye maisha yake imebadilika, huduma yake imebadilika. Na ili nifanye hivyo, mimi sina vituko na sijui vituko, sijui kufanya vituko. Kwa hivyo kama ulikuwa unangoja vituko hutaviona. Mimi nasimamia neno. I stand on the word of God. I am who I am because of the word of God. I am where I am because of the word of God. Because I believe the word is God. And God is the word. You cannot separate God from his word. So we said, you have got to deal with a strong man. Even for you to redig the wells, you have got to deal with a strong man. Because if you don't deal with a strong man, you will dig or redig and the Philistines will come and take it. You have got to go beyond the strong man. And I came to realize from the scriptures that there are 3 ways of dealing with the devil. 3 ways. Number 1, you rebuke the devil in the name of Jesus Christ, and he will flee away. And we have that authority to rebuke the devil.
So the devil ama shaitani si wa kupembelezwa, ni wa kukemewa. Mahali ukiusikia anafanya kazi unamkemea. Unajua siku moja mimi nilikuwa nafundisha pale Nakuru. Unajua kuna wengine wanangoja nianze kuhubiri, mimi nishaanza. Wengine washaanza kuandika notes. Nilikuwa nafundisha pale Nakuru Bible study. Nimefundisha the authority of a believer, mamlaka ya believer. What is the authority of a believer? Nikafundisha watu ya kwamba yale mamlaka ambayo muaminio, a believer amepower, it is power over all the powers of the enemy. That means the enemy has powers. That means the enemy has powers. But the power you carry is greater than all the power of the enemy. And this power is vested. This power is vested in the name of Jesus Christ. Somebody pray with me and say, my Father, my Father, my God. Open my eyes that I may see what you are saying to me now. In Jesus' name. Amen. The crucial thing is the opening up of your eyes. Because once your eyes are opened up, utakuja kugundua kumbe wewe si nyangalika. Kumbe wewe si mkamba tu ati unakaa tu hivi unasikia pandiko kamete wacha kimeumana huko. Hapana. You come to realize that the power you carry is great power. So mimi nimefundisha watu, nimewaambia ya kwamba shaitani hana uwezo juu yako. In fact, kulingana na maandiko yuko chini ya miguu yako. Nikawaambia shaitani yuko chini ya miguu yako. Nikawaambia sema shaitani, the devil is under my feet. Wakasema the devil is under my feet. Hata wewe usiseme tu. The devil is under my feet. Nikawaambia sema tena. The devil is under my feet. Nikafikiri hawajashika. Nikawaambia toa kiatu. Katoa kiatu, tafuta kalamu, weka mkono ndani ya kiatu, geuza. Andika hapo chukua soul, devil, and andika hapo devil, shaitani, wainga, serpent, yote hiyo andika. Akaandika. Wakati waliandika nikaandika rudisha kiatu mahali ilikuwa. Rudisha mguu kwa kiatu, wakarudisha. Nikauliza shaitani yuko wapi? Chini ya miguu yangu. Yuko wapi? Chini ya kanyaga. Wakakanyaga. Tukamaliza Bible study, nikamwambia endeni nyumbani. Jumatano. Alhamisi kitu kama saa 3 saa 4 hivi niko kwangu nyumbani. Langa mwisho. Niko na pastor pale anaitwa Angelo Kalanja, tulikuwa tunapiga tu story pale. Nikasikia gari imeingia kwa compound yangu. Kuangalia ni wamama watatu. Hao wamama nilikuwa na wanajulikana pale Nakuru, nilikuwa nimewaona pale wanakuja kwa Bible study. Wakaja wakanambia Pastor Mark, sisi si wa kanisa lako. Sisi tunaenda kanisa ya Baptist hapa Shabab kwa other Kinyanjui. Na lakini tunakujaga kwa Bible study yako. Hata jana tulikuweko. Na ukatuambia ya kwamba shaitani yuko chini ya miguu yetu. Wakanambia kawaida sisi tunakuwaga wamama wane tunatembea pamoja. Lakini leo hii mmoja wetu hayuko pamoja nasi kwa sababu kwake kuna shida. Mimi nikasikiza story, wakanambia kwake kuna mapepo ambayo inawasumbua, hata hawalali kwao kwa muda wa mwezi mmoja, hawajalala kwao, wanalala kwa jirani. Na wewe ulituambia shaitani yuko chini ya miguu yangu. Nikawaambia jana ilikuwa ni theory, leo ni practical. Tuendeni practical. Nikamwambia Karanja twende practical. Nikaingia kwa kagari kangu, nilikuwa na kagari kazuri kanaitwa Renault Rabbit. Nikafuata pickup yao mpaka pale Ngera Estate Nakuru, no, si mbali na Langalanga mwisho. Tukaenda pale, kwenda pale kufika kwa hiyo compound unakuta watu wamekaa pale nje ni kama kuna maombolezo. Hata polisi walikuweko.
na bunduki zao wanatembea pale. Wanafanya patrol pale, wanatembea tu. Tena wako na uniform. Nikauliza nani mwenye nyumba? Nikapeleka kwa jamaa moja kijana tu kijana. Nikamwambia wewe ni mwenye nyumba, tunaweza kuingia? Sema hapana. Hizo vitu zinakuja after 30 minutes. In fact, by 15 minutes, ukikaa hapa 15 minutes utasikia ile kelele itakuwa huko ndani. Kutakuwa na kelele na fujo na kila kitu. Nikamwambia hizo vitu zinanijua. Zinanifahamu. Na nikiwa hapa haziwezi kuja. Haziwezi kuja. Kwanza nilipokuwa nazungumza alikuwa ameketi, akaniangalia, "Wewe ni nani?" Na mimi nikajikaza nikasema, "My name is Reverend Pastor Mark Kariuki." Jamaa moja mzee walikuwa naye akasema, nemo tugateli. Tuende. Sasa ndio wakasimama. Nilikuwa tu kajamaa kembamba tu hivi, kakusukuma na upepo. Wakainuka, wakasema ni mhubiri. Akasema, "Unataka nini? Twende ndani." Sasa hapo ndipo walinipatia hiyo story yao. Wakanipatia story ya kwamba siku moja, a month before, wakati wameenda kula kitu kama saa 4 unusu, wameenda kulala, wakasikia kuna mtu anabisha mlango. Huyu mzee alikuwa ni meja kwa jeshi la Kenya. Akaenda kuangalia ni nani anakuja kuwatembelea saa 4 usiku. Kufungua mlango hakuna mtu. Akafunga, akarudi kwenda kulala. Wakati ameingia kwa bedroom kuzima stima, anasikia sasa hata si mlango unabishwa, ni ukuta. Kuta ndio zinapigwa papa. Akukaa anasikia commotion jikoni. Kwenda kuangalia jikoni, anakula tule tumikebe twa Kimbo, Cowboy, Blue Band, kahawa, instant coffee, Milo. Tunaanguka kamoja kongolio. Na ni kama tunafuatana pembe moja. Anasikia watoto nao huko wanalia. Kwenda kuangalia kwa watoto, blanketi na sheet zote zimechukuliwa, zimewekwa kando, zimemwagiwa maji. Meja akaona hapa kimeumana. Akaona afadhali apige simu akapiga simu polisi. Na unajua meja akipiga simu polisi, hapigi hii constable wala corporal, anapigia mkubwa. Mkubwa naye anawapigia hao wengine, anamwambia mkimbie sana. Si ndio wameenda pale usiku? Wanaenda pale kwa nini meja, wakiwa pale hata kabla hajamwambia nasikia makanyagio, footsteps papa kama kuna watu wanatembea, wanakimbia pale na bunduki, hakuna mtu. Wakiwa pale wanasikia sitting room kuna vituko, wanaenda pale, hakuna mtu. Kuanzia usiku huo meja na familia yake wakahama, wakaenda kwa jirani. 1 month they never slept there. Mpaka hawa mama wakaja kwa Bible study. Wakasikia shaitani yuko wapi? Wakasema hiyo haitoshi, wacha tuende sasa kwa pastor mwenyewe. Wakaja kwangu. Nikawaambia jana ilikuwa ni, leo ni, nikawaambia tuendeni. Sasa tumefika pale. Nikawaambia tuingie ndani. Kuingia ndani ni cobweb. Unaona cobweb na dust na vumbi nyingi. Unajua Nakuru ndipo tu mahali unaweza kupata mahali panaitwa Kivumbini na Kisulisuli. Hakuna mahali kingine utasikia hiyo majina mawili, Kivumbini na Kisulisuli, kwa sababu ya vumbi ya pale. Sasa kule ile nyumba ilikuwa imejaa vumbi na cobweb. Nikaangalia, nikawaambia meja, hii inaitwa demonic operation. And I have power over all those powers in the name of Jesus Christ. Nikakumbuka huyo meja amesema ni Mkatoliki, kwao hakuko Kagwe. Mke wake nimemwombea ameokoka hapo. Nikawaambia sasa mimi sitaki mfunge macho. Kwa sababu wakifunga macho watafikiri kuna vituko nilifanya. Hati nilikuwa na majivu nikamwaga, ama na unga nikarusha, ama na maji kutoka Jordan nikamwaga, ndio hii hali. Nikawaambia msifunge macho, kwa sababu mimi sina maji, sina unga, sina majivu, sina kamute, but I have a name. I have a name that is above all other names. It is a name of power. It is a name of authority. Kaweka kidole changu hivi. Nikasema every demonic force that has been sent
to disturb the major and his wife. I command you now to be confused and confounded. You see, when you give instructions, you have got to give instructions like a soldier. I command you to be confused and confounded. Na unajua mapepo yakiwa confused yanaanza kupigana yenyewe. Nikayaamuru, you fight one another, finish one another, and never ever come back to this home. In Jesus' name, amen. Nikamwambia meja, nimemaliza. Nimeenda. Nikaondoka nikaenda. The following day kitu saa 7 nikakata kauli, acha nipitie pale nione wako. Kabla sijaondoka meja akaniambia, unajua sasa kuna nyumba nyingine tumelipa. Tunataka kuhama hapa tuende pale. Na tayari tumelipa. Tunangoja lori ya jeshi ije itupeleke leo jioni. Nikamwambia hamwendi. Mkienda huko zitawafuata huko. Mtakaa hapa. Akasema sawa pastor. So the following days nimeenda pale saa 7. Wale polisi walikuwa pale nje hawako tena. Wale watu walikuwa wameketi pale kama wanaomboleza hawako. Nikaenda direct mpaka kwa mlango. Na unajua mlango ni wa kioo, nikabisha. Kubisha meja aliponiangalia akaona ni mimi, akainuka akaja kwa mlango. Oh Pastor Reverend, tangu ulipoomba jana hizo vitu havijarudi hapa. Na nikamwambia havitarudi hapa tena. Na mpaka wa leo havijawahi kurudi kwa hiyo nyumba. Kwa sababu gani? We have a name. We have a name that is above all other names. It is the name above cancer. It has power above diabetes. It has power above your sickness, above your challenge. I want you to know that with this name, you reign. With this name, you have dominion. With this name, your doors are open. By this name, your opportunities come on your way. In the name of Jesus Christ, and to the glory of God. So, hakuna haja ya kungoja. Weka kidole hivi. Hiki si cha KANU. Hiki. Sasa wakati weka kidole hivi, in your mind, look at your challenge. What is your challenge? What is your sickness? What is that which has been holding you back? Weka. And declare, my challenge, my challenge, my challenge. My challenge, my challenge, my challenge. Hear the word of the Lord. Hear the word of the Lord. Your time is over. Your time is over. In my life. In my life. Go, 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 go. Go, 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 go. And never come back to me. And never come back to me. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen. Yeah. Yeah. Unajua, right now, you have no idea what is taking place in the spiritual realm here. You have no idea. There is total confusion in the kingdom of darkness. Yes. Right here. Hallelujah. Mapepo yanapohepa, yanapokimbia, yanapigana huku in the air. Wanagoitheria ke unaniangusha kwa nini? Mbona unanitega? Kwa sababu yote yanahepa with terror. They are running away with terror. Yeah. Because of the command that we have been given. So 3 ways of dealing with the devil. Number 1, rebuke him in the name of Jesus Christ. Number 2, teach the people the word. Fundisha watu wa Mungu neno. Wewe kama ni mfundisho, usome. Kama wewe ni mfundishaji, ufundishe na uishi. Hapana fundishe kutoka kwa kichwa. Unafundisha what you live. Unafundisha the word that is alive. Kwa sababu shida tulio nayo leo ni kwamba we like giving stories than teaching the word. So a lot of people know many songs. Kwa takawaya. Kwa takawaya.
Hiyo tukisema tuweke hiyo, utaona moto hapa. Kwa sababu tunapenda nyimbo sana. Lakini ukisoma maandiko unakuta ya kwamba Yesu alipopambana na shaitani hakumuimbia nyimbo. Alimwambia it is written, imeandikwa. Huwezi kusema imeandikwa kama hujui ni nini imeandikwa. Ili ujue kilichoandikwa, lazima usome neno na ufundishwe neno na uishi hilo neno. Ukiishi hilo neno, litakuwa na matukio katika maisha yako. Men shall not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God. So if you do not have the word, kama huna neno, we utakuwa ni football ya shaitani. Kaugonjwa kokote, kakitafuta mahali ya kutua, kanajua kwako ni airport. Kanatua kwako. Kwa sababu gani? Kwa sababu you do not know the word. Na Yesu alisema, mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Siku hizi tunapenda sana kuwekelewa mkono. Wengine tunapenda sana kuanguka. Ndio sababu naona tumewekewa carpet hapa, ndio mtu akitaka kuanguka na asianguke vibaya sana. Kwa sababu watu wa Kristo wamefundishwa kuanguka, wakafundishwa kupingirika, na wengine tukafundishwa kufunga hao miguu na leso. Kwa hivyo by the time wanakaribia kuanguka, tuko pale na leso. Ili mama akianguka, tunafunga miguu haraka sana na kufunika yeye haraka sana. Hiyo tunapenda sana. Lakini unaanguka na shida yako, unapingirika na shida yako, unaamuka. Ukishika, you will forever remember this conference. You will forever remember these meetings. My life was changed when I went to a conference like this one. Nilipoenda mimi nikaa huko nyuma. Kwa sababu sikuwa naenda, mimi nilikuwa naenda kuangalia hawa wahubiri wanasema nini. Nikakaa huko nyuma, nikasikiza mhubiri akasoma neno. Akasoma Wakolosai 1. Kuanzia mstari nafikiri wa 25, 26, 27. Ambapo Paulo anazungumzia kuhusu huduma yake. Akizungumza akisema ya kwamba there was a mystery. There was a mystery, and I was made a minister of this mystery. This mystery ni siri. This mystery was hidden for many generations.
ilifichwa, hii siri ilifichika from many generations. Lakini akasema, lakini sasa hii siri imefichuliwa. It has been revealed. This mystery is no longer a mystery. It has been unveiled. It has been revealed. Akasema hii mystery which has been hidden for many generations, 27 inasema, to them God willed to make known what are the riches. Hii siri ina utajiri. Hii siri iko na utajiri. Huu utajiri unafunuliwa na Mungu. Huu utajiri unafunuliwa na Mungu. Na huu utajiri ni kuhusu Gentiles. Who are Gentiles? Non-Jews. So you and I are referred to as Gentiles because we are not Jews. But now it is revealed to us. Na anasema hii siri, it is Christ in you, the hope of glory. Sikufuatilia sana the hope of glory, lakini kitu nilishika is Christ in you. Macho yangu yakafunguka. Nikiwa nimeketi huko nyuma. Hiyo lesson ilipokwisha, nikaenda nikakimbia nje, nikaingia kwa duka, nikanunua writing pad na kalamu. Nikatoka hapo, kabla waje wataketi, nilikuwa pale mbele. Nikaketi pale mbele sasa kuandika notes. Wacha niandike notes. Kuanzia hapo mimi nikagundua kumbe mimi si Mkikuyu tena. Nikagundua kumbe mimi si ng'ang'ani tena. Nikagundua ya kwamba mimi nimefanyika a carrier of God. Kwa sababu wanasema Christ in you, Christ in me. Somebody pray and say, my Father, my Father, my God, open my eyes that I may see what you are saying to me now. In Jesus' name. Amen. Macho yako yakifunguka, uanze kuona ya kwamba you are a carrier of the Lord Jesus Christ. Hiyo nikakumbuka ile maandiko inasema, Yesu alisema ya kwamba nasimama mlangoni nikibisha. Yote akaifungua, I will come in and make my abode in him. Nikakumbuka ingine nasema ya kwamba my Father and I will come in and make our abode in you. Nikaona hiyo ni kumaanisha siku ile niliokoka Mungu alibadilisha headquarter yake. Akaitoa mbinguni akaiweka hapa ndani. Sasa mimi ni headquarter ya Mungu. Are you catching something? Are you getting something? I discovered I'm God's headquarters. You are a carrier of God. Hiyo ikanionyesha Mungu akitaka kubariki mtu atatumia hii mikono yangu. Akitaka kutembelea mtu atatumia miguu yangu. Ai. Nataka kusema kitu sijui kama kitawakasirisha. Lakini kama itawasaidia si afadhali kusema tu. Sema ukamba wote ambao umekuwa ndani yangu, wakati wako umekwisha. Kwenda kabisa. Toka kabisa. Katika jina la Yesu. Nikasoma katika Hosea 4 na mstari wa 6. My people perish for lack of knowledge. Nilipokuwa naenda kwa hiyo mkutano, nilikuwa sijui ya kwamba I am God's headquarters. Kwa hivyo mimi nilikuwa nahubiri kama Mkikuyu.
na peleka maisha mambo yangu yote kama Mkikuyu. Sasa nimegundua I am no longer a Kikuyu. Nilipoenda church nikawaambia watu, from today I have stopped working for God. Wakashtuka. Nikasema, kwani pastor tena atarudi kuwa mwalimu? Nikawaambia, from today I have quit. I am no longer going to work for God. Simfanyie Mungu kazi tena. Hiyo nimemaliza. Nikawaambia, kuanzia leo Mungu na mimi tuko kitu kimoja. Tunafanya kazi pamoja. Kwa hivyo zile struggles nilikuwa nazo zikakwisha. Kwa sababu nilijua it is no longer I who lives, but Christ lives in me. So I realized that me, I'm just a vessel. I came to say to somebody here, you are a vessel. Na Paulo anasema, in a big man's house there are many vessels. There are some to honor and others to dishonor. There are some of gold, silver, and metal, or the other one. There are others of wood, hay, and whatever. The choice is yours. I can say, if a man purges himself, he will be a vessel unto honor. Kwa hivyo, hiyo mungangano yote umekuwa nayo ni shauri yako. All you need to do is to purge yourself. How do you purge yourself? By the word of God. You cannot say you are a God's servant na ile maisha unaishi ni ya umalaya. Afadhali niwaambie, hata kama sitaalikwa ingine, niwe nimemaliza. Yeah. We are dealing with a strong man. So you cannot be say, I am a servant of God. Na huku wasichana wa kwaya hawana amani. Hawana amani. Wajane kanisani hawana amani. Na hawezi kutoka kanisani kwa sababu wanaogopa wakitoka utatangaza. Utawatangaza useme hao ndio wabaya. Na wewe ni pastor na unangoja kanisa yako ikue, haikui. Nimekuja kukuambia tu haikui. Utabaki unangangana. Huwezi kusema wewe ni mtumishi wa Mungu na wewe ndio unanyanyasa mchungaji. Hata wewe ni mke wa mchungaji na wewe ndio unanyanyasa mchungaji vilivyo. Na unatarajia kwamba utabarikiwa, huwezi. Tuelewane bwana. You are a vessel. And you have a responsibility. What is your responsibility? Purging yourself. If a man purges himself, he will be a vessel unto honor. Utaheshimika kulingana na vile ambavyo utakavyoweka neno ndani yako. Ukiwa na neno, hilo neno litakufungulia milango. Hilo neno lina gari yako. Hili neno lina nyumba yako. Hili neno lina shamba yako. Hili neno lina watoto wako. Hapa kuna mapacha. Hapa kuna mapacha. Hapa kuna harusi. Hapa kuna ndoa. Hapa kuna magari. Hapa kuna mabiashara. Hapa kuna uponyo. Hapa kuna uzima. Lakini lazima utoe. Lazima ulitoe neno hapa, uliweke ndani. Ukiliweka ndani, nyimbo zako zitaimbwa. Utatafutwa. Watakutafuta.
Siku moja nilikuwa nimeenda Mombasa ama Meru somewhere. Nimerudi Nairobi kwa ofisi yangu, nikakwenda pale nikakuta kadi. Secretary ananiambia, unajua wamekutafuta sana, kuna kadi wamelete. Nikaenda pale nikakuta kadi. Hii kadi imetoka State House. Zamani zile za Kibaki. Inasema ya kwamba wewe umealikwa mimi. Wewe umealikwa dina. Hii dina ni ya rais wetu akikaribisha rais wa Tanzania Jakaya Kikwete. Na wewe ndio utaomba. Mimi nimetoka shughuli zangu za kuhubiri, na ufika pale nakuta nini? Kadi. Wamekuwa wakitafuta yule mtu akiomba maombi yake yanaendaga direct, moja kwa moja. Jamani, tunaelewana? Mimi nikavaa kasuti kangu, ilikuwa Grand Regency. Naenda pale, nikishuka kwa gari nakuta napigiwa suruti. Karibu pastor, karibu reverend. Mimi napelekwa naketishwa pale mbele, nafikiri Elbagon. Mimi nafikiri mahali nilitoka Elbagon. Wale vijana tulisoma nao wakiniona hapa watafikiri namna gani, lakini nakumbuka sio mimi, ni yule aliye ndani yangu. Ni yule aliye ndani yangu. Kwa sababu neno likikufungulia mlango, hakuna shaitani, hakuna daimono, hakuna mchawi ama mganga ambaye anaweza kufunga. Na leo hii hiyo milango inafunguliwa. Leo hii hiyo milango inafunguliwa katika jina la Yesu. Yes, sir. The mystery which was hid for many ages and generations has now been revealed to us. Paul anasema hii mystery inakuwa revealed by revelation. What is revelation? It is the opening up of your eyes. Bishop, are you saying we are blind? Hapana. Kwani wakati ambapo Elisha na mtumishi wake wamezungukwa na majeshi, walikuwa vipofu? Si walikuwa wanaona? Huyu jamaa aliamka asubuhi, anatoka nje, anaangalia, anasema woi, netwa vela. Tumekwisha. Hamiangalia pale, ameenda kwa nabii, amemwambia nabii, we are finished. We are gone. Nabii hakumuuliza ni nini? Tumezungukwa bwana. Wamejazana all round. Nabii alimwambia, wewe wacha wasiwasi, walio upande wetu ni wengi kuliko wale. Nabii hajachungulia kwa dirisha aone ni wangapi. Hata hakwenda kwa mlango kuangalia wako upande gani. Alimwambia walio upande wetu ni wengi kuliko wale. Huyu jamaa anaangalia, anasema 1, 2. Anaenda nje, anaangalia 5,000, 10,000, 11, 20, alafu anarudi. Anaangalia chini ya kitanda, hakuna. Jikoni hakuna. 1, 2. Nabii anamwambia walio upande wetu ni wengi kuliko wale walio maadui. Nabii akaangalia, akaona haka jamaa akaelewi, wacha nimsaidie. Lord, open his eyes. Kwani alikuwa anatumia macho kuhesabu huko? Lakini kuna macho ingine ilikuwa imefungwa. Today, leo hii ya hayo macho ya kiroho ambaye amefungwa kukuzuia kuona uzima wako na power zako na mamlaka ulio nayo yanafunguliwa leo katika jina la Yesu. Sema yes. Sema yes. Yale mapepo ambayo yamekuwa yakizuia watumishi wa Mungu kuwa pamoja, kufanya kazi pamoja, leo hii tunayabomoa yote.
katika jina la Yesu. Kwa hiyo macho yako yanapofunguka, uone the authority that you carry, the power that you carry. You are not going to be tossed up and down by anything that comes on your way. You will be able to look at a situation and say you have got to turn around. Hiyo ndio sababu Yesu akiwa pale kwenye mtumbwi analala wakati ambapo wanafunzi wake wanang'ang'ana na maji. Mpaka wanaenda kumwamsha, Master, don't you care that we perish? Naambia tuna perish, tunaenda wapi? Naangalia sema, peace, be still. Hali yote inakuwa peace. Come. Ati kuna wezi wameingia kwako. Wezi wameingia kwako. Wewe unakaa hapa unasema, Lord, you have opened blind eyes before. Shut these seeing eyes. Yes. Wako pale wanakuangalia lakini hawaoni. Hata hawaoni mlango uko wapi. Unamwambia mfanye hivi, mnifuate niwaonyeshe. Unawaongoza, ni pande hii, wanakufuata tu. Si walifuata Elisha? Si hao jamaa walifuata Elisha? Wakaenda tu wakajikuta mpaka mahali ambapo wako sasa mbele ya mfalme wa Israeli. Mfalme anasema, niwamalize? Hapana, wewe utamaliza kitu umeletewa, unamaliza namna gani? Wapatie chakula wale halafu warudi kwao. That is the authority that you carry. That is the power that you carry. My people perish for lack of, kwa Kiswahili, watu wangu wanaangamia kwa ukosefu wa maarifa. Ukosefu wa maarifa kwa jina lingine ni ujinga. Ujinga kwa mambo ya kiroho. Unaweza kuwa na PhD ya jiografia, ama ya theolojia, ama ya historia, lakini huku kwingine wewe ni mjinga upande wa kiroho. Na hiyo ndio shida yetu. Sasa si unisaidie tu. Nisaidie tu kwa sasa. Mwambie mwenzako, wacha ujinga. Mwambie tu wacha ujinga bwana. Ama tuifanye soft kidogo. Mwambie tuache ujinga. Mwambie tuache ujinga. Tuache ujinga. Kwa sababu kama wakati wa revival umefika. Wewe utakuwa ni mjinga ukijaribu kuzuia. Utakuwa ni mjinga. Unajua ni kama jiwe kubwa, rock. Uko juu ya mlima, kuna mtu pale analisukuma literemke. Limeanza kuteremka, na wewe unasema pale tu kokera, hutapita hapa, huwezi kupita hapa, litakufagia. Aidha uondoke ama ufagiliwe. Mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Somebody lift up your hand and declare, my time has come. My season has come. Now stand up and declare, I am wired for this season. I was born for this season. I am anointed for this season. For this season. I have the wisdom. I have the wisdom. For this season. For this season. I have the grace. I have the grace. For this season. For this season. And my life. And my life will never ever be the same again. Be the same again. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen. Give them a shout of celebration. Woo! Thank Hallelujah. You may be seated. So it is the word of God that will catapult you from where you are to the top.
It is the word of God that will take you to the next level. Mary, Mariamu, mama ya Yesu, kalikuwa ni kasichana ka kawaida. Kalikuwa ni kasichana ka kawaida. No different with other girls. Malaika Gabrieli ametumwa na Mungu. Unajua, unaweza kuniangalia uone Mark. Huyu jamaa namuona kwa TV. Niweza kumuona nikiwa mdogo, nimemuona muda mrefu sana. Huyu jamaa namfahamu. Nilimuona kwa TV. Hiyo na ikwishe. Ama uone kasuti kangu. Huyu jamaa anakuwa smart. Huyu jamaa unaona hiyo suti amevaa? Najua ananunuaga wapi. Uone tu kasuti kangu na duka. Lakini inawezekana niwe ni malaika nilitumwa kwa ajili yako. Inawezekana niwe nilitumwa kwa ajili yako. Huduma yako ibadilike, maisha yako yabadilike, biashara yako ibadilike. Mariamu alikuwa ni kasichana ka kawaida. Gabrieli ametumwa na nini? Na neno la Mungu. Amebeba neno, kwa sababu a servant does not have a word of their own. A servant carries the word of the master. When you are told, go and tell so and so, you don't go and tell them your stories. You carry the word you are given. You take to them. Malaika Gabrieli amebeba lile neno mpaka kwa Mariamu. Amekuta kasichana pengine kanafagia pale nje, kanafanya shughuli. Akamwambia, "Hey Mary, you are highly favored among other women." Hajawahi kusikia salamu za aina hiyo. Na malaika akija, hakuja na mabawa na mavazi meupe akisema mimi ni malaika. Amekuja tu kama kawaida. Ni kama tu mzee wa kawaida anapita. Alafu anakuta kasichana kuambia, you are highly favored. Highly favored among women. And by the way, you are going to conceive and have a baby. Hakajaolewa. You are going to conceive and have a baby. His name is going to be Jesus. And he's going to be great. Anampatia hiyo story zote. Mariamu anaangalia, anasema, sasa juzi ndio nimekubali Yusufu tuwe marafiki. Hatujaoana. Anamwambia, by the way, this is Kariuki paraphrasing. I'm not married. And our wedding is next year in September. And I don't intend to go through the maze. Sitaki kupitia kwenye mahindi. Sasa hii vitu unaniambia itakuwa namna gani? Namwambia, wewe wacha. You don't need Joe. You don't need Joseph. Because Joseph's seed is dead. You don't need his seed. The Holy Spirit will come upon you. And when the Holy Spirit comes upon you, you are going to conceive and have a baby. Mariamu haelewi. Lakini akasema, whatever the case, anyway, nielewe nisielewe, let it be to me whatever you have said. You umesema na sielewi, ifanyike kwangu. That is how the word works. That is how the word works. The problem is we want to understand and to analyze the word theologically. Na kutafuta, what is the Hebrew interpretation of this? What is the Greek interpretation of this? You don't need the interpretation. You need the word. And you align yourself with the word. When you align yourself with the word, it doesn't matter how many devils come against you. Unajua zamani nikiwa form 3 tulikuwa tunatayarishwa kuingia katika jeshi. Tunatayarishwa kuingia katika jeshi. Kwa hivyo tulikuwa tunaenda kwa 7 Battalion Kenya Rifles kufundishwa every Wednesday, Friday na Saturday. Tulikuwa tunaenda pale. Tumefundishwa kufanya parade. Hai hop. Hajwa. Hakaja. Unaambiwa hai hop. Hai hop ajwang. Hiyo tumefundishwa. Alafu wakati tunafanya march unaambia, one step forward, hop. Wengine wameenda mbele, wengine nyuma. Alafu wanasema, sijui alikuwa anasema nini, sijui whatever he said. Hey, kayo. Unaweka mkono hivi.
Na unakuangalia hivi, unaweka sasa hapa kwa bega. Kila anaanza kutembea hivi, kufanya hivi. Hapo ni kuweka laini. Pale mwisho pana jamaa moja anaitwa mark point. Huyo ndio mnaangalia, mnahakikisha kwamba huoni kichwa chake, unaona tu cha huyu. Mko laini moja. Mkianza kufanya matching, yule yuko pale ndio mark point. Ni mkiambiwa rise right, yep, ama salute, mnapiga hivi, yeye anaangalia mbele kwa sababu hiyo ndio mark point. Yeye anaenda. Sasa ukipokea neno linakuwa ndio mark point. Lazima unajialign. Wewe mwenyewe. Mhubiri anakuja anasema hai hap. Hoi hap. Wewe mwenyewe unafanya nini? Unajialign. Wengine unafikiri ukianguka ndio unakuwa aligned. Unataka mhubiri aje akumwagie mafuta, akumwagie maji, akupige na mateke ndio sasa useme sasa nimebarikiwa. Jialign na neno. Na wakati ambapo Mariam anasema let it be unto me according to your word, what is she doing? She's putting herself in line with the word of God, because the word of God will never go back to him void. It will accomplish that which it was sent for. Kuna neno huyu mchungaji alipawa kuhusu mkutano. Hilo neno halitarudi bure. Litatimizika katika maisha ya watu. So, learn the word. Jifunze neno. Zungumza neno. Hata nyimbo. Imba nyimbo za neno. Wewe uko na sauti nzuri sana. Ukiimba nyimbo za neno, you will see your ministry go far. Itaenda mbali sana. Because you have the word. You have the anointing. You have the word. And then you have the voice. You will go places. Na hapa kuna watu. You are anointed, Bwana. Some of you are anointed for business. Lakini hivi sasa hata kioski huna. Na ile anointing iko juu yako ni ya biashara. You are anointed for international business. Unafikiri nimekuja pandi bure? Sikuja pandi bure. Hapa kuna watu hapa. You are anointed for international business. Lakini shaitani amekuwa akikuambia hata nyanya hutauza, hata ndoma hutauza, hata peremende hutauza. Wewe inuka, sema nitauza magari. Nitauza magari. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekata kauli leo hii. Hop. You are putting yourself in line with the word that is coming. Ukijialign na hili neno, you will forever remember me. You will forever remember me. Unajua siku moja nilikuwa nahubiri pale hapa sit. Nahubiri pale kanisani kwetu. Na mimi kawaida nikihubiri mimi hupenda the eye contact. Sitaki kuhubiria pale, mimi nataka mimi utembea na kuguza watu. Na kuambia mtu kwa sababu hata hiyo nikiguza si Mungu anabariki watu wake. Mimi sikaage na kusema nitaguza huyo na huyo na huyo na huyo. Mimi naenda tu natembea, na hata nikitembea sijui nini natendeka. Mimi nayo ola inu ni kwamba mimi nahubiri. Nafundisha watu, nawaambia maandiko inasema God will bless the work of your hands. Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Kwa hivyo usikae tu hapo bure, do something. Na mimi nakwenda shika dada hapa namwambia do something. Pana kaa bure, fanya kitu Bwana. Dada moja ambaye nimesema do something ametoka kwenye ibada. Anasema Bishop aliliuza akasema do something. What am I going to do? That was my word. That was my word. That's what she's doing. You know, when you accept, when you receive and capture the word of God, God follows his word.
With what is he going to follow his word with? Ideas. He will follow his word with ideas. He will give you ideas ambazo ukiimplement zitabadilisha maisha yako. So huyu dada akatoka pale. Yeye alikuwa ameajiriwa pale Kiambu, upande wa Kiambu kwa factory ya maziwa. Yeye alikuwa kwenye marketing and sales. Sijui kama ni marketing ama ni accounts, one of those. Akafikiri, so what can I do? Akafikiri habari ya yogurt. Yogurt. Mke wangu anasema inaitwa yogurt. Na mimi najua inaitwa yogurt. Yeye akafikiri habari ya yogurt. Akasema, si mimi naweza kuuza yogurt. Lakini inatengenezwa namna gani? Hajui. Yeye hakusoma kutengeneza yogurt. Lakini idea ikaja. Lakini kuna vijana ambao wamesomea kutengeneza yogurt. Nikiwauliza si wataniambia. Akatafuta hao vijana. Yogurt inatengenezwa kwa namna gani? Wana inafanywa hivi, nini unachunga hii unachanganya inakuwa hivi. Yeye hata haelewi hiyo yote. Akawauliza, nikupatia hizo vitu unaweza kutengeneza? Nitatengeneza. Si vijana wamekuwa excited. Nitatengeneza. Ameenda amenunua hizo vitu, ameleta kwa vijana na maziwa. Vijana wamechanganya vile walifundishwa shule, wamechanganya. Baadaye onja hii ni yogurt. Akaonja akasikia ni nzuri, hakuumwa na tumbo. Akajua nitauza, akaweka kwa jerrycan. Akaenda kwa supermarket. Akaenda akatafuta manager, akamwambia manager, mimi niko na yogurt nataka kuuza. Manager akamuuliza, umeuza mahali pengine popote? Hapana, sijauzia yote. Yeye anafikiria kwamba hiyo itamsaidia. Sijauzia yote. Manager akamwambia, fanya hivi, nenda uuze kwa kioski kwanza, ikinunuliwa ndio utakuja pande hii. Mama akarudi na yogurt yake, akaanza kuuza kwa kioski. Ameuza kwa kioski, hakuna mtu anaumwa na tumbo, hakuna mtu ako na shida. Ameuza, amefuatilia na ile cabs na ile makaratasi. Baada ya muda amerudi kwa manager, nimeuza na hakuna mtu ameumwa na tumbo. Manager akaanza kununua hiyo yogurt. Ukienda sasa kwa supermarket utakuta yogurt inaitwa Wimse yogurt ama Wimse milk, fresh milk. Hiyo niliombea mimi. Huyo ni mama alikuja kanisani Jumapili kama kawaida, akiwa tu ameajiriwa kakazi kake. Akasikia do something. Aliposikia hiyo do something, anasikia hot. Wakati anafanya hivyo, Mungu naye anafuatia neno lake na nini? Ideas. Somebody pray with me and say, my Father, my God. Give me new ideas. Give me new ideas that will catapult me to my destiny. To my destiny. In Jesus' name. Jesus' name. Amen. Amen. May God give you new ideas. Amen. May you receive new ideas. Amen. May you receive the wisdom to implement new ideas. Amen. May you walk with boldness. Amen. As you implement the new ideas. Amen. In Jesus' name. Amen. So the word of God is crucial. The word of God is crucial. You cannot substitute the word with anything else. Kama unataka kanisa, wachungaji sasa, kama unataka kanisa lako likue, fundisha neno. Fundisha neno as it is. Don't look for mysteries, because the mystery has been revealed. Unajua shida ni kwamba tunafikiri kila mara ukisimama pale kuhubiri lazima ukuje na kitu kipya. Lazima ukae pale useme, unajua jana nilipokuwa nikiomba tulikuwa na Yohana Mbatizaji. Na by the way aliwasalimia, aliniambia niwasalimie sana. Shindwe. Una haja ya kuwa na Yohana Mbatizaji. God and Christ is in you. Mungu mwenyewe anaishi ndani yako. Paulo unamtoa wapi? Elisha unamtoa wapi? Elijah unamweka wapi? Na tayari Baba na Mwana wako ndani yangu. Wako ndani yangu. The mystery has been revealed. If I were you, mimi ni kushika hili neno
na niseme the next 1 month nitahubiri hili neno mpaka watu wakasirike, waanze kulitenda kwa sababu ya hasira. Na wakilitenda maisha yao inabadilika. Maisha yao ikibadilika, Mungu anatukuka. Wakati huo ndio niliambia watu, nikafundisha watu wa Efeso 1 na mstari wa 3. Blessed be God and the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with all spiritual blessings in heavenly places in Christ Jesus. Nikawambia, it is important if we are going to repossess, if we're going to repossess the wells that we have dug, if we are going to repossess them, we have got to operate from a point of knowledge. Knowledge in that he lives in me. Therefore, no devil, no demon, no witch, no wizard can overcome me. So nikafundisha hiyo. Nikawambia ni muhimu tuelewane, muelewe what has been done, what will be done, and what is being done. Nikawambia mwalimu wa kizungu alituambia there is present tense, past tense, and future tense. Shida yetu ni kwamba our theolojia yetu is futuristic. Ni ya siku zijazo. Tutafurahi tukivuka Jordani. Tutafurahi wakati fulani. Wakati tarumbeta ikilia tutafurahi. Tutatajirika tukienda mbinguni, kwa sababu tutatembelea barabara za dhahabu. Na huoni, kwa sababu macho yamefungika, huoni ya kwamba dhahabu mbinguni haina faida yoyote. Ndio sababu inatumika kama rami. Inatumika kama rami ya kukanyagiwa. Mahali ambapo dhahabu iko na thamani ni hapa. Na Mungu ndiye aliweka dhahabu hapa. Tuelewane jameni. Kwa hivyo theolojia yetu inatupeleka mbali. Kila kitu mbele. Hata nyimbo zetu. Si unakumbuka hiyo wimbo? Si unakumbuka hizo nyimbo? Nilifika mahali nikawaambia watu hizo nyimbo hatutaziimba tena, kwa sababu zinaturudisha nyuma. Nikawaambia kuna present, kuna past, kuna future. Na haya maandiko katika Efeso inasema who has blessed us. That means I am already blessed. Whether you feel blessed or you don't feel blessed, as far as God is concerned, you are already blessed. Hiyo macho yangu ikafunguka, nikawaambia watu, hiyo inamaanisha kama kulikuwa na factory ya kutengeneza baraka mbinguni, hiyo factory ilifungwa. Kwa sababu kama zote zimetengenezwa, hakuna haja na factory. Zote za wale wamezaliwa na wale hawajazaliwa, zote baraka zote ziko na ziko katika Kristo Yesu. Somebody say I am blessed. Sema mimi nimebarikiwa. Kwa sababu baraka si gari, baraka si pesa, baraka si manyumba. Hapana, manyumba ni madhihirisho. Na hizi baraka ziko katika ulimwengu wa kiroho. Si tulikubaliana tuache ujinga? Tulikubaliana tuache ujinga. Sasa lazima tuelewe kama ziko ulimwengu wa kiroho, lazima nitafute njia ya kuzibadilisha zitoke ulimwengu wa kiroho ziingie ulimwengu ambao unaonekana. Ndio niifanye iwe suti. Ndio niibadilishe iwe kiatu.
niibadilishe iwe gari, kwa sababu hiyo ndio watu wataona. Na walimwengu hawatembei kwa imani, sisi ndio tunatembea kwa imani. Huyu mchungaji akiinuka hapa aanze kurukaruka na kiti ameinua juu, hatutasema yeye ni mwenda wazimu, tutasema pastor huyu alibarikiwa. Hata alisahau mke wake yuko ameinua kiti, amerukaruka, amebarikiwa. Tena anazungumza lugha nyingine. Lakini mwache atoke hapa kwa hii gate na kiti anainuka, anarukaruka. Si watasema ni mwenda? Kwa sababu wale hawaendi kwa imani, wanaenda kwa kuona. Kwa hivyo ukisema umebarikiwa na hawaoni hizo baraka, hawaelewi. Na ni kitu gani kinatuzuia kubadilisha? Sema ujinga. Na tumekubaliana tuache ujinga. Sasa lazima tujue ni nini tutakayotumia kutoa hizo baraka. Ulimwengu wa kiroho tuzibadilishe ziwe katika ulimwengu ambao unaonekana na macho, ulimwengu ambao tunaguza, ulimwengu ambao tunanusa, kwa sababu ulimwengu tulio ndani yake unatawaliwa na vitu vitano ambavyo mwalimu aliita 5 common senses. Shida ni kwamba tumechukua hizo 5 common senses tumezilete kanisani kwa sababu ya na tumekubaliana tuachane na ujinga. Sasa lazima tujiulize ni nini hiyo? Ni mashini gani tutatumia kutoa hizo baraka ulimwengu wa kiroho tuzilete katika ulimwengu ambao unaonekana? Kwa sababu hapa kuna sauti lakini hatuzisikii. Hata kuna picha, kuna watu wanazungumza hapa lakini hatuwaoni. Tukitaka kuwaona tunalete TV, tunaitune. Tukitune unaona mtu akisema hii ni sauti ya Voice of America, na tuko hapa. Unaona ingine wanasema ni CNN, na ameandika pale live. Inavyozungumzwa huko tunaisikia hapa. Tunaisikia kwa sababu gani? Kwa sababu tumelete the right machine. Tukiswitch off ni kumaanisha huyu jamaa amewacha kuzungumza, si bado anazungumza. Hiyo ni kumaanisha hata ukizima yako, baraka zako bado ziko, hazijachukuliwa na yeyote, bado ziko pale. Somebody pray with me and say, my Father, my God, open my eyes that I may see what you are saying to me. Tuombe ingine ya haraka ya moto. Sema, my Father, my God, my case is urgent. My case is urgent. Open my eyes. Open my eyes. That I may see. That I may see. What you are saying to me. What you are saying to me. In Jesus' name. In Jesus. Amen. Amen. Yeah. Praise God. May your eyes be opened up. Amen. May you receive your vision. Amen. May you hear what God is saying. Yes, may you see what God is saying. Amen. May this be a turning point in your life. Amen. In the name of Jesus Christ. So, tukitaka kusikia zile sauti ziko hapa, tunatafuta kitu kinaitwa radio. Tuna connect kwa stima. Tunaanza kutune mpaka unasikia mwana kachoki kata waya. Unajua inaitwa nini radio? Musie. Unasikia Musie FM. Wengine unaweka unasikia Inoro FM. Hapa. Na wa Inoro anaweza kuwa hapa, wa hiyo Musie hapa, wa Ramogi hapa, wa ingine hapa, wa Kabeme, wa ingine hapa, tukiwa tu hapa kwa sababu inategemea umeswitch gani. Hiyo ndio sababu unaona Wakristo kanisani
wanahubiriwa na mhubiri mmoja, ujumbe ni ule ule mmoja, lakini baraka ni tofauti. Kwa sababu mwingine hapa ameswitch ya masengenyo. Ile station yake inaleta nini? Masengenyo. Mwingine ameswitch nywele ya pasta. Mwingine ameswitch mke wa pasta. Mwingine ameswitch sadaka. Mwingine ameswitch tithe. Mwingine ameswitch kwaya. Hiyo tu ndiye anasikia. Lakini yule ambaye ameswitch neno linafanya kazi ndani yake na unaona baraka katika maisha yake. Jamani, tunaelewana? Ukitaka kusikia sauti, lete radio. Ukitaka kuona picha, unalete TV. Sasa ni mashini gani tutatumia ili hizi baraka ambazo ziko ulimwengu wa kiroho? Kwa sababu maandiko yamesema wazi, blessed be God and the Father of our Lord Jesus Christ, who has already done blessed us with not 10, not 5, not some, but with all spiritual blessings in heavenly places in Christ Jesus. Hiyo machine inaitwa faith. Hiyo machine inaitwa faith. Faith, imani, ndio ambayo tutatumia kubadilisha hizi baraka from the spiritual realm to the physical realm. Bishop, newo. Sasa utanisaidia askofu. Hii mashini nitainunua wapi? Afadhali nikope pesa nikainunue. Uzuri ni huu, hii mashini haiuzwi. Hii haiuzwi kwa sababu maandiko yanasema faith comes. Faith comes. You don't have to buy faith. You cannot buy faith anywhere. Faith is looking for you. It comes where you are. How does faith come? By hearing the word of God. What are you hearing today? What are you hearing today? What is coming to you? What is coming to you? Now say, my life will never, ever be the same again. Be the same again. In Jesus' name. In Jesus' name. Kuna watu hapa. Kuna watu hapa. Kuanzia leo, the next time we meet with you, tutakutana Marekani. Amen. Kuna watu hapa. Yes, sir. The next time we meet, tutakutana Uingereza. Wengine tutakutana Tanzania hapa. Wengine tutakutana Jerumani hapa. Wengine tutakutana Amsterdam. Wengine tutakutana China. Wengine tutakutana Japan. Hapa. Wengine tutakuwa kwa ndege moja. Tutasafiri na ndege moja. Wengine tutakutana South Africa. Wengine tutakutana Zimbabwe. Wengine tutakutana Australia. Somebody say yes. Yes. Kwa sababu gani? Hii mashini haijali kama wewe ni maskini ama ni tajiri. Haiulizi wewe una pesa ngapi. Haijali kama ulitoa sadaka ama hukutoa sadaka. Haijali. Hii mashini inatafuta yeyote yule ambaye anasikia neno la Mungu. Hallelujah. Sasa nimefika mwisho. Sio kumaliza, ni kufika mwisho. Kwa sababu acha niongezee kidogo. Unapolisikia hili neno, unalipokea, unajua hili ni la
ni langu, litafanya kazi ndani yako. Lakini shida yetu ni gani? Sisi hupenda sana kusikilia wengine. Tunataka sana kama fulani angekuwa hapa, angebarikiwa. Kama tu fulani angekuwa hapa. We wachana na fulani, hayuko hapa. Wewe ndio uko hapa. Shika yako. Na ukishika yako ujue ya kwamba this is my word. This is my word. Unajua mimi hupenda kutoa shuhuda za vile Mungu amefanya. Kwa sababu Mungu anafanya kazi. Kwa sababu nimekaa sana pale Nakuru, shuhuda zangu nyingi zinakuwa ni za Nakuru. Sio kwamba Mungu hafanyi kazi hapa House of Bread. Anafanya nyingi na Majestic City. Lakini tukiwa pale Nakuru tumetengeneza couples fellowship ya watu 7. Couples fellowship ya watu 7, tunakutana fortnightly in different houses, tunakula ugali na sukuma wiki, tunapiga stories zetu, tunaomba, tunakwenda. Katika hii couples fellowship pana couples wawili ambao wameoana na hawana watoto. Sasa tunazungumza kuhusu Mungu wa Ibrahimu, Mungu ambaye hachelewi. Wakati tumezungumza hivyo, Mungu ambaye ana keep promise. One of the couple akasema, unajua sisi tumeoana miaka 5 na tujapata watoto. Wengine walikuwa wameoana miaka 3 hatujapata watoto. Waambia tutaomba. Akapiga magoti pale, tukawekelea mkono, tukasema Baba, fungua kila mlango ambao unahitaji kufunguliwa wapate watoto. Haya, nendeni nyumbani. Si wameenda nyumbani. Kukaa wale ambao walikuwa wameona miaka 5, huyo mama tukaanza kuona ameanza kubadilika, kupata afya. Ameanza kupata afya, ameendelea kunenepa, akawa sasa hata viatu amebadilisha, nguo amebadilisha. Sasa akitembea anatembea majestically. Atatembea majestically. Havai vile viatu vya juu tena, anavaa viatu flat. After 9 months akapelekwa hospitali hapo Annex akajifungue. Ameenda pale, madaktari wamempima, wamemwambia mtoto hajageuka. Kwa hivyo fanya hivi, wewe tembea ndio tuone kama mtoto atageuka kuelekea birth canal. Mama anatembea jioni, anatembea mchana, wakiangalia jioni no progress. Anatembea asubuhi, wanatembea wakimwangalia no progress. Wiki ngapi? 2 anatembea tu pale. Sijui nani alimwambia mke wangu ya kwamba huyo mama bado yuko hospitalini na hajapata mtoto. Mama naye akanipigia simu. Akaniambia Mrs. Morango bado yuko hospitali na hajapata mtoto, anaambiwa no progress. Na mimi nachukia shaitani. Mimi nachukia shaitani, kamwambia hiyo ni shaitani. Nitakuja. Nikaingia kwa gari kangu, nikachukua mama, tukaenda Annex Hospital Nakuru. Tukakuta mama anatembea. Tukatembea, tukamwambia twende kwa chumba chako, tukaenda kwa room yake. Nikamuuliza mama, hebu niambie miezi 9 imekwisha? Akaniambia ndio pastor, and 2 weeks on top. Nikamwambia kulingana na sheria ya Mungu, mtoto anapaswa kukaa ndani ya tumbo ya mama miezi 9. Baada ya miezi 9 azaliwe. Nikamwambia mimi nimekuja ndio nizungumze na huyu mtoto, nimkaribishe Kenya katika jina la Yesu. Nikamwambia maandiko yanasema, remember the word. Maandiko yanasema if 2 of you shall agree on earth as touching anything that they will ask, it shall be done. Akasema ndio pastor, tumekubaliana, sasa tutaomba. Tukashikana mikono. Hospitali in Harum. Ilikuwa ni mimi na mke wangu na mama mwingine na yeye. Muombaji ni mimi. Mimi tukashikana mikono, nikaanza kuomba. Pole pole kwa sababu nataka kufanya kelele hospitalini. Lakini nilipozidi kuomba sauti nayo ikapa. Unajua wakati mwingine watu wa mainline denomination wanatulaumu. Na hatujuagi sauti kipanda. Hatujuagi ikipanda. Unakuta tu ilipanda,
Weni kuambiwa unaambiwa ati ilipanda. Hata hujui ilipanda. Sasa kumbe sauti yangu nayo ikafanya nini? Ikapanda. Nasema in the name of Jesus, open every passage that needs to be opened for this baby to come to Kenya. In the name of Sasa manasi si wamesikia. Wakiwa huko kwa ofisi yao wanasikia. Sasa ndio wana hand over. Wale ambao wanakuja jioni wamesikia huyu jamaa anafanya kelele. Jinga gani hii inafanya kelele hospitalini? Wamekuja pale pale kwa mlango. Unajua kuna kadirisha kanakuwa pale kakio, wanachungulia. Wanaona tumeshikana mikono, tumefunga macho. Na mimi nasema in the name of Jesus, open every passage. Wakati tumemaliza wakahepa wakarudi. Sisi hatukujua walikuwa pale. Walirudi wakaenda. Tumemaliza. Sasa mume wa huyo mama akaja. Kuingia tu hivi, mama akamwambia fanya hivi, ukienda nyumbani, wakati kesho unakuja, uende nyumbani ufungue ile wardrobe yetu. Ile drawer ya pili utatoa, kuna jualani nimefunga hapo, uniletee. Hizo ni nguo za mtoto. Mtoto anakuja kesho. Mzee anamuuliza, daktari amesema nini? Wewe wacha mambo ya daktari, leta hizo nguo, mtoto anakuja kesho. Kwani unasikiaje? Wacha mambo ya kujisikia. Wewe lete nguo, mtoto anakuja kesho. Hai! Hap! Yip! Mama tulipoomba alikubaliana na lile neno. Kama sasa basi. Alipokubaliana hakuweka ndani yake tu, alilizungumza. Akamwambia mzee ulete nini? Bila kujali anasikia nini, bila kujali daktari alisema nini, bila kujali manasi wanasema nini. Wewe lete nguo. Sisi tumemaliza tukaenda. Asubuhi yake the following day, 2:30, simu kwangu langa mwisho ikalia. Nikachukua, hello. Panile ingine ni sauti ya mwanaume. Hello, pastor. Bwana asifiwe. Nasema amen. Pastor. Bwana, unajua wanaume hawajui kuwa excited. Hawajui kuwa, especially akiwa ni mtoto wa kwanza. The man is under shock. Under shock, hajui sasa what am I supposed to do? Sasa, pastor, Bwana asifiwe. Amen. Pastor, Bwana asifiwe. Amen. Pastor, Bwana asifiwe. Wewe ndugu, akaniambia pastor, mtoto amekuja. Mtoto amekuja. Mtoto amekuja. Sema yes. Mimi nikamchukua mama 7:00 tukaenda pale hospitali. Ndio tukamkaribisha mtoto Kenya. Sisi ndio tulisema afunguliwe milango. Nikaenda pale, tukamuuliza mama, hebu tuambie ilikuwa namna gani? Sikia vile mama alisema, pastor, ulipoomba sikusikia kitu, lakini nilijua mtoto anakuja. Nilipoenda kulala sikuwa nasikia kitu. Unajua wakati mwingine tunataka zile 5 common sense. Si tulisema habari ya 5 common sense na tukakubaliana tuachane na ujinga. Tunataka yeye aseme nisikia mtoto akigeuka, nisikie huko ndani. Unajua hapo ndio shida ipo. Tunaombea mtu alafu unasikiaje? Unasikiaje? Na imani haina kisikio. Hiyo haina kisikio. Imani ni imani bwana. Haitegemei unasikia nini, inategemea lile neno. Mama akasema ulipoomba sikusikia kitu, lakini nilishika ile neno. Nilipoenda kulala sikuwa nasikia kitu, lakini nilijua mtoto anakuja. Ilipofika 10:00 usiku, 10:30 hivi, nikasikia mtoto anabisha hodi. Anasema anataka kuja Kenya. Nikafinya kengele kuita manasi. Manasi kuja, wakakuta ndio mtoto wanaingia Kenya. Wakanisaidia mtoto, wakachukua mtoto, wakaenda wakamuosha, baadaye wakamlete. Sasa walipomlete ndipo waliniambia, sasa tumeamini Mungu wenu anasikia na anajibu maombi. Sasa tumeamini ya kwamba huyo Mungu wenu anasikia na anajibu maombi. Kwa sababu jana wakati huyo mtu alikuwa naomba hapa, tulisikia mkifanya kelele. Tukaja tukachungulia kwa mlango, tukaona mmeshikana mikono. Tukasikia vile anasema, tukasema ni upuzi, sisi tukarudi. Lakini sasa tumeamini. Mimi nimekuja hapa Machakos nikuambie hivi, Mungu wetu Yehova tunayemuomba anasikia na anajibu maombi.
Na leo hii Yeah. maombi yako Yeah. atayajibu. Yeah. Haijalishi Aha. unasikia nini. Yeah. Haijalishi Yeah. unasikia namna gani. Aha. Lakini Yehova anasikia na anajibu maombi yetu. Yeah. Kama ni sawa sema sawa. Sawa. Kama umepokea sema yes. Yes. Sema yes. Yeah. Kama hili neno ni lako sema it is mine. It is mine. Sema I receive it. I receive it. In Jesus name. In Jesus' name. Sasa sema my life My life will will never, ever ever be the same again. be the same again. In Jesus name. In Jesus' name. Amen. Amen. I do not know what your situation is. I do not know what you need. But all your blessings are here. Yeah. They are all here. Yes. That which you have been fasting for is here. Yes. That which you have been crying for is here. Yes. That which you have been looking for is here. Yes. I said it is here. Yes. Your baby is here. Yeah. Your twins are here. Yeah. Your marriage is here. Yeah. Your wedding is here. Yeah. Your business is here. Yes, sir. Your promotion is here. Yeah. It is all here. Your car is here. Yeah. Your lorry is here. Yes. Your bus is here. Yes. Your farm is here. Yes. Your business is here. Yeah. Your profitability is here. Yeah. Your healing is here. Yeah. I said your healing is here. Yeah. Your miracle is here. Hallelujah. Your day has come. Yes. Mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Wakati wako wa kuwa huru umefika. Amen. Wakati wako wa kuwa huru umefika. Amen. Maisha yako yanabadilika sasa. Hallelujah. There is a turning around. Yes. There is a turning around Yes. in your life Yes. that is taking place right now. Amen. In the name of Jesus Christ. Amen. As you receive the word, Yeah. as you act on the word, Yeah. there is a turning around. In Jesus' There is a name. turning around Yes. that is happening in your life. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. Leo hii kuna maisha ya watu ambaye yanabadilishwa hapa, and you will utayaona. Utaona maisha yao, utaona kazi zao, utaona hali zao zikibadilika katika jina la Yesu, kwa sababu Yehova habadiliki. Yehova habadiliki, na Yehova hatishwi na jambo lolote. Amen. Tuelewane jameni. Shida yako haijamtisha Yehova. Yeah. Tatizo lako halijamshtua Yehova. Yes, sir. Pengine limekushtua. Limeshtua watu wenu. Limeshtua watoto wako. Limeshtua watu wa ukoo wako. Lakini halijashtua Yehova. Yes. Kwa sababu Yehova hashituliwi na jambo lolote. Kabisa. Na hiyo ndio sababu akanituma leo. Amenituma leo nikusaidie. Yeah. Nikusaidie kuondoa huyo strong man. Kuondoa huyo strong man ili uanze kutembea katika miujiza yako. Hallelujah. Katika jina la Yesu. Kama ni sawa sema sawa. Sawa. Kama ni sawa sema yes. Yes. Haya. Tulisema number 1, rebuke the devil in the name of Jesus. Tumemalizia ama tumepause kwa teach the word. Number 3, bring a higher authority. Bring a higher authority. You want to deal with the demons that have been disturbing you? Bring a higher authority.
Kwa sababu when a higher authority comes, all the other authorities have got to submit to the higher authority. Yes, sir. I come to Machakos in the name of the Lord Jesus Christ, fully knowing my spiritual position in this nation. Yeah. Where God has placed me in this nation. Come on. It is not by vote. It is not by vote or by campaign, but by the appointment of God. Therefore, I come to Machakos as a higher authority, declaring a word. Declaring a word. Unakumbuka siku za Moi? Chief akiwa pale kijijini, yeye ndiye anasema kila kitu. Lakini PC akiingia kwa kijiji, chief anakuwa asha. Chief anakuwa ni asha. Moi akiingia town, DC na DO wanakuwa ni ashas. Because a higher authority has come. Kwa hivyo, just by association, kwa kufika kwangu hapa, kuna tupepo tuingine tumekuwa tukikusumbua. Na kuanzia leo, huto tupepo hatutakusumbua tena katika jina la Yesu. Because maandiko yanasema you shall decree a thing and it shall be established. So that is established. Sasa, yes, sir. There is also something called corporate anointing and corporate authority. By the corporate anointing in this tabernacle, we are going to decree the principality of the air assigned for this region has got to come down. Yes. Unajua hapakuwa na mahali pagumu kuhubiri kama Nakuru. Nakuru ilikuwa ngumu kuhubiri. I can give you the history but I don't want to. Mpaka wakati ambapo tuligundua spiritual warfare na jinsi ya kudeal na those principalities. Nikafundisha kanisani, nikawaambia watu Jumamosi saa 12 muwe hapa. Wale magari mkuje mtabeba watu. Nikamark all the entry points za Nakuru, all the entry point. Nikawaambia chukua hii choka ama tafuta kijiti. Nyi mtaenda huko Soil juu, nyi mtaenda pandi ya Ngata, nyi mtaenda pandi ya Njoro, nyi mtaenda pandi ingine, pandi ya Bahati, pandi ya Solai, pandi ya huko Mogun, na pandi ya huko juu, whatever they call the place. Mtaenda pale, mtachora line, mtaface Nakuru na mtasema every demonic force ambayo inazuia watu kuokoka Nakuru, we command you to be confused and confounded, to fight one another, finish one another in Jesus' name. Walipoenda that is Saturday, Jumamosi, tumepiga hiyo. Na unajua sio lazima utetemeke. Hakuna kusikia ile gunyerere chui. Hakuna, you just speak a word. Because the devils understand the authority you carry. Yeah. They understand. That was the turning point of Nakuru. Now the easiest place to preach is in Nakuru. Ama kuanzisha kanisa. Ukitaka kuanzisha kanisa, nenda Nakuru. Anzisha kanisa pale, utaona vile itaendelea. Sasa Machakos tunaizungumzia leo. There is corporate anointing here. Yes. And there is corporate faith. So mnakumbuka wale jamaa wane walibeba mwenye ukoma, mwenye paralysis. Yule jamaa alikuwa paralyzed. Wakaenda wakakuta nyumba imejaa, hata mlango hawezi kufika, hata kwa dirisha hawezi kumuona Yesu. Wakapanda juu ya dari. Wakaharibu ceiling ya mwenyewe. Wakateremsha yule jamaa mpaka mahali Yesu alikuwa. Maandiko yanasema when Jesus saw their faith, not his faith. No. Huyo alikuwa hana imani. Huyo alikuwa ni cabbage. Lakini wale wangapi? Wanne walikuwa na imani. Hapa tuko zaidi ya wanne. Tuko zaidi ya wanne hapa. Yeah. So there is corporate faith and corporate anointing. And now we take our rightful position. Seated with Christ in heavenly places, far above all principalities
and powers. Therefore, as we give a command, we are not giving a command upward. We are giving a command downward. Yes. Because we are seated with Christ in heavenly places. Yes, sir. Weka kidole and declare. Every principality of the air, Every principalities of the air assigned for this region, assigned for this region, hear the word of the Lord. hear the word of the Lord. Your time is over. Your time is over. Fall down and die. Fall down and die. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen. It is done. Yes. It is done. It is done. It is done. Kuna mapepo mengine ambayo yanatumwa kuzuia watu watoe sadaka kanisani. Aha. Lakini wakienda kwa wachawi wanatoa pesa huko. Sasa hayo mapepo lazima tuyafunge. Yes. Yale yanazuia washirika kutoa fungu la 10. Yeah. Ya kwamba hawatoi fungu la 10 kwa sababu wanasema hao ni maskini. I cancel your poverty right now. Yes. I cancel that poverty in the name of Jesus. Amen. Weka kidole. Every principality of the air, Every principalities of the air, bringing poverty on my way, bringing poverty on my way. hear the word of the Lord. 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 Your time is over. Your time is over. In my life. In my life. Die, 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 die. Die, die, die. Die, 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 die. Die, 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 die. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen. Give the Lord a shout of Hallelujah. celebration. Yay. Hallelujah. Sema poverty, poverty, poverty. Poverty, poverty, poverty. Hear the word of the Lord. Hear the words of the Lord. You are not my portion. You are not my portion. We have no connection with you. We have no connection with you. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen. Now declare, I receive the wisdom of God. The wisdom of God upon my life. Upon my life. I receive the wisdom of God. The wisdom of God to do business. To do business with my hands. With my hands. And see prosperity. And see prosperity in my life. In my life. In my family. In my family. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen. Every closed door. Every closed door that has kept me from my destiny. That has kept me from my destiny. Hear the word of the Lord. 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 Your time is over. Your time is over. In my life. In my life. Break open. Break open. Break open. Break open. Break open. Break open. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen. Give the Lord a shout of celebration. Glory. Hallelujah. Weka tena. Every spirit of infirmity. Every spirit of infirmity. Kila pepo ya magonjwa. Kila pepo ya magonjwa. Pursuing my life. Pursuing my life. Hear the word of the Lord. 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 Your time is over. Your time is over. You are not my portion. You are not my portion. Die, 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 die. Die, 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 die. In Jesus' name. In Jesus' name. Every sickness. Every sickness. Every disease. Every disease. Every germ. Every germ.
every parasite, every parasite, every fungi, every fungi, every virus every virus hiding in my body, hiding in my body, known or unknown. known or unknown. Hear the word of the Lord. Hear the words of the Lord. I am not your candidate. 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 Your time is over. Your time is over. In my life. In my life. Die, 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 die. Die, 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 die. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen. Give the Lord another shout of celebration. Hallelujah. Glory. Woo. Yay. Have you received the word of the Lord? Yes, sir. Have you received the word of the Lord? Yes, sir. Now listen. You could be in here and you have not given your life to Jesus Christ. You are not born again. You have not said yes to Jesus. Yeah. For you to benefit from this word, you need to surrender your life to Jesus. Yes. Right there where you are, lift up your hand and say, it is me. Kama ni wewe, najua hujaokoka, unahitaji kuokoka, weka mkono wako juu sasa. Popote ulipo, put up your hand and say, it is me. I want to be born again. I want to surrender my life to Jesus. Where are you? Where are you? Come. Come right here. Come on, celebrate church as they come. Yeah. Come and stand right here. Oh, come on. Come. You know you are not born again. You know you are not born again. You need to be born again. Unahitaji kuokoka, tembea uje hapa sasa. Unajua hujaokoka, tembea uje hapa sasa. Siku yako imefika. Leo ni siku umekuwa ukisubiri. Hallelujah. Tembea. Uko wapi? Nani mwingine umebaki? Tembea uje hapa. Come on church, celebrate. Tembea. Njoo hapa. Unajua hujaokoka. Najua hujaokoka. Njoo hapa sasa. Tembea sasa uje. Maisha yako inabadilika. Maisha yako inabadilika sasa. Katika jina la Yesu. Nani mwingine? Unajua hujaokoka. Unataka hili neno likufaidi. Unataka hili neno lifanye kazi katika maisha yako. Litafanya kazi ukikubali. Unakubali wokovu. Na hiyo ndio hawa wamefanya. Nani mwingine yuko kule nyuma? Ama hapa mbele? Popote pale ulipo. Kama unajua hujaokoka, wewe ndiye mimi nazungumzia. Na mimi nakusubiri. Tembea sasa. Njoo sasa. Waoga hawaokokagi. Wanaogopa na nikienda nionwe, na nikienda alafu nirudi nyuma. Nani alikwambia utarudi nyuma? Mbona si hatujarudi? Nani mwingine? Tafadhali unisaidie. Kila mtu hapa unisaidie. Angalia aliye karibu na wewe, muulize, by the way, wewe umeokoka ama wewe ndio unaitwa? Ukiona nafunga macho anaangalia pande nyingine, mwambie inaonekana kama ni wewe unangojwa. Mwambie inaonekana kama wewe ndio unangojwa. Mwambie nitakupeleka, tutaenda na wewe. Mwambie tutaenda na wewe. Umepata yoyote? Kama umeokoka weka mkono juu, sema yes, I'm born again. Yes, I'm born again. Haya, tuombe pamoja na hawa. Maandiko yanasema you believe in your heart, confess with your mouth that Jesus is Lord, you shall be born again. Simple. So put your hand on your chest, close your eyes, pray with me. Everybody here pray with me to let us help them and say, Father, in the name of Jesus Christ, I come to you. I have received your word. I acknowledge that the work done at the cross of Calvary by Jesus Christ was for me.
And right now, willingly, I open up my spirit I open up my spirit that you may come in to may come in and make me and make me your habitation. your habitation. I receive you today I receive you today as my Lord as my Lord and my Savior. and my Savior. Because I pray Because I pray in Jesus' name, in Jesus' name. amen. Amen. Father, in the name of Jesus, I thank you for these who are standing upon this altar and for the prayer that they have made. I pray that by that prayer, you may put the seal of the Holy Spirit upon their lives, that they may know that they are born again. I pray that you write their names in the book of life and give them the courage and the confidence to testify and to declare that they are born again. They are sons in the kingdom. And as your servant, I take authority over the powers of the enemy that may have bound them in any way. Yes. I break and destroy them in the name of Jesus Christ and establish that these are sons in the kingdom. Amen. Because I pray in Jesus' name. And everybody said amen. Everybody said amen. Naona huyu ndugu yuko hapa. Nendeni, fuateni yeye. Fuateni huyo. Atazungumza na nyinyi, atawaambia vile ambavyo tuliambiwa siku ile tuliokoka. Jamani, mmepokea neno la Mungu? Yes. Mmepokea neno la Mungu? Somebody say my life will never ever be the same again. Be the same again. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen. Sasa wangapi wenu mtanisalimia tukikutana Amerika? Utanisalimia na utanikumbusha. Wewe utanikumbusha ya kwamba ilikuwa ni hapa Machakos, na utaninunulia chai. Tulisema wengine tutakutana wapi? Amerika, Uingereza, Japan, Australia, New Zealand, China, Tanzania, hata Uganda, hata Congo, South Africa, hata Saudi Arabia, Kigali, Iran, hata Iran tutakutana. Wewe, it is now your responsibility to remind me when we meet, because we are going to meet. Hiyo tutakutana. Hiyo tutakutana. Wengine tutakutana kwa laini ya immigration. Tumepanga laini, niko laini hii na wewe uko laini hii. Utanisalimia na mimi nitakusalimia. Tukiingia ndani utanikumbusha. Kwa sababu gani? Neno la Mungu halitamrudia bure. Lazima litimize makusudio yake. Hii conference mnatoa sadaka? Mnaweka tu hapa ama sasa mimi nataka tutoe sadaka ya kusema ya kwamba nimekubaliana na askofu tutakutana mahali. Hapana, tutaweka tu hapa chini. Tutaweka tu hapa chini. Wewe unakuja tu hapa, unatumbukiza tu hapa chini, unatumbukiza tu hapa chini. Hapa kwa hii carpet. Unaona hii carpet ni safi? Sasa hiyo ni sadaka ya kuvuta imani. Msipatie watu bahasha. Wajana bahasha. This is an act of faith. We are stretching out our faith. So mwanze nakuleta tu hapa. Unaweka tu hapo, weka tu hapo. Unakuja tu na kuweka sadaka yako hapa chini. Unakuja tu na kuweka hapa chini. Weka tu hapa chini. Unakuja tu ya kwamba hilo neno ambalo nimelisikia mimi limenifaidi. Wewe ndio unajua limekufaidi namna gani. Hata kuna hati haja kwaya waimbe. Wewe unakuja tu. Wengine umengoja promotion yako miaka yote haijawahi kuja. Hapa ndipo promotion yako iko. Unakuja unasema hii sadaka ni ya promotion yangu. Hii sadaka ni ya kale kashamba kangu. Hii sadaka ni ya kumaliza ile kesi iko kotini. Kwa sababu kuna kesi kotini ya ploti yako. Hiyo sadaka ndio inamaliza. Unasema ya kwamba leo hii na kanyaga haya madhabahu.
mahali mtumishi wa Mungu amekuwa akihubiria. Kama unataka kutoa na M-Pesa, namba iko pale kwa nini? Namba iko kwa screen, utaiona pale. Unaweza kutumia M-Pesa, Remit, Wave, till namba iko hapo. Hata nyinyi ambao mnaangalia kwa mtandao, kama uko Australia, uko Uingereza, uko Marekani, wherever you are, you send your offering now. You are saying, I am a partaker of the miracles that come out of this altar, and out of this meeting, in the name of Jesus Christ, and to the glory of God. Unajua siku kama ya leo ndio unaangalia mwenzako mlio naye, kama una kitu namwambia nisaidie nipande kitu, mimi nikipokea nitakurudishia. Wakati kama huu, because you want to activate your faith in the name of Jesus Christ and to the glory of God. As you come to this altar, your eyes have been opened up and transformation has taken place. Transformation has taken place in your life. Your enemies will see it. Your friends will see it. Your relatives will see it. Your brothers and your sisters watakuja kukuomba mawaidha. Hallelujah. They have ignored you for a long time, but your days of being ignored are over. I said your days of being ignored are over. You are getting into a new season. You have gotten into a new season in the name of Jesus Christ and to the glory of God. Blessed be the name of the Lord. I said, blessed be the name of the Lord. I lift up my hand and pronounce a blessing to you. You are blessed in the city. You are blessed in the village. You are blessed as you come in. You are blessed as you go out. Your businesses are blessed. Your families are blessed. Your children are blessed. That which you touch to do is blessed. Your congregations are blessed. You shall know increase. You shall know multiplication. You shall walk in multiplication. You shall walk in increase in the name of Jesus Christ. And everybody said? Amen. Everybody said? Amen. Sasa. There's one thing I want to do. If you will allow me, may I ask all the servants of God, all the pastors, waje hapa. Watumishi wote wa Mungu, watumishi wote wa Mungu. Ondoa hiyo sadaka mbio mbio. Leta hii simu. Kuna mtu ambaye ametoa simu yake kama sadaka. Kuna mtu ametoa simu yake kama sadaka, and I want us to redeem this phone. I want us to redeem just the way you are redeemed, so that you also will be redeemed. So you also will be redeemed. You have been redeemed. So I want someone to redeem this redeem. I want someone to redeem this phone. Redeem this phone. Redeem this phone. Nani mwingine anataka kuredeem hii simu? Redeem this phone. Okay, this phone has been redeemed. Nani alitoa simu kama sadaka? Ni nani alitoa simu kama sadaka? Uko wapi? Njoo. Fanya njoo mbio pitia hapa. Imenunuliwa na watu wengine, na hii ni ya airtime. Ukanunua airtime. Hiyo chombo imeenda wapi? Hiyo bucket. You don't allow money to stay in the hands of a preacher. It will eventually get into his pocket. Hii ni yako. Kuna mama ameshona chondo hapa.
safi sana. Nani ataridimi? Na hii inaenda na rangi nyingi, ukiwa na nguo ya red, ukiwa na ya green, ukiwa na ya white, ukiwa na ya pink, yote hii inaenda na nguo nyingi sana. Kuna mtu ataridimu hii? Redeem. Unanunua hii chondo tumrudishie mwenyewe. So na redeem hata kama ni 5 shillings, ama hata kama ni 20 shillings, you just redeem. Let me see what I have it. What I have. I have 500. I'm redeeming that. I'm redeeming that. I'm redeeming that. Hii nimeredeem. Haya, chondo yako ndio hii. Imenunua na watu wengine. Sasa wachungaji, mimi nataka tu niwabariki mbele ya watu, niwabariki mbele ya watu, na niwaambie hivi, revival ya Machakos inawategemea nyinyi, inawategemea nyinyi. Na unajua Mungu ndiye anainuaga watu wake. Wengine anawainua wakuwa ushers, wengine anawainua wakuonekana, wengine wanafanya huduma ambapo haionekani, lakini wote mshahara ni ule ule. Mshahara ni ule ule. Na ukitaka ukiwa kiongozi ni muhimu na wewe ufahamu kuongozwa. Kwa sababu kama hujui kuongozwa, huwezi kuongoza. Na usipofahamu kuongoza, utakuwa mtu wa fujo. Na Yesu alisema mtawafahamu kwa matunda yao. Kwa hivyo wewe unaangalia ukitoka mahali ni matunda gani umezaa. Kama umetoka mahali umeacha fujo, alafu umeenda mahali pengine umeacha fujo, unajua matunda yako ni ya fujo. Unawaambia watumishi wa Mungu, mniombee kwa sababu mkiniona hapa mimi ni mtu wa fujo. Mimi ni mtu wa fujo, na watakuombea na watakusaidia, and then they will carry you knowing that. Watajua ya kwamba hata usikia naongea hivyo amaanishi yeye ni mtu wa fujo, na anajua hivyo na sisi tunajua hivyo. Jamani, tumeelewana? So I just want to say to you, every one of you is a servant of God, called by God, anointed by God. And once you know that, ukijua hiyo, there will be no competition. Kwa sababu utajua ya kwamba God is faithful. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. God is faithful. Yule aliyekuita ni mwaminifu. And he will not leave you. He will not shame you. He will not embarrass you. He is faithful. May your congregations grow. May your churches grow. May your finances grow. In the name of Jesus Christ. And to the glory of God. Amen. So what I want to do, if you will allow me, I will just give you the right hand of fellowship. Me, I'm for unity. I'm for unity. And I pray that you will receive something today that will transform your ministry in the name of Jesus Christ. So my handshake si kama ile ya Raila na Kibaki. Handshake yangu ni tofauti, ni ya baraka. Na baraka zitaanza kukufuata na kufuata huduma yako katika jina la Yesu. So vile tutafanya so that there can be order. So that there can be order. Nikisha kusalimia wewe uko kwa hii group hapo kwa hii security. Nikisalimia hivi kama unatafuta mahali pa kuketi. Sasa nikikusalimia usishikilie mkono sana. Ni kidogo tu. Na usianguke. Usianguke. Kwa sababu kuna mtu wa kushika hapa wewe hapa. Bless you. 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 I give you my right hand of fellowship. Right hand of fellowship.
prosperity, peace, growth, multiplication, increase, the favor of God upon your life, wisdom of God upon you, the grace of God upon you, the perfect health in your body, healing in the name of Jesus, signs and wonders, miracles in the name of Jesus, the joy of the Lord, the favor of God, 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 and the wisdom of God, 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 the favor of God, the favor of God, the wisdom of God, the wisdom of God, the wisdom of God, the favor of God, the wisdom of God, the wisdom of God, the favor of God, Ambrose, the favor of God, the favor of God, the wisdom of God, the wisdom of God, the wisdom of God, the wisdom of God, the favor of God, the wisdom of God, the wisdom of God, the wisdom of God, the favor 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 of God, the wisdom of God, the wisdom of God, the wisdom of God, the favor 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 of God, favor of God, the wisdom of God, wisdom of God, the wisdom of God, the wisdom of God, the favor of God, the favor of God, the favor of God, the favor of God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Peperusha mkono.